Chanzo cha ajali ni fuso kufeli breki kutoka huko Kibo. Dereva kiukweli kajitahidi mpaka amefika hapa, ndo amekutana na watu wa bodaboda wanaopaki hapa Ubungo Maji, ndo amekutana na hiyo gari, kwa hiyo ikabidi wavae ndo hivyo. Huku mbele kulikuwa kuna foreni kidogo, kwa maana huyu mwenye gari kubwa kaona huku akisema unajua hapa leo kulikuwa kuna hizi bajaji zina kuna ukaguzi hapa. Kwa maana sasa hapa lazima tu kujua kuna foreni kwa sababu gari zilikuwa zinaenda taratibu. Ila tu kutoka kule juu mpaka huku chini kulikuwa ni kweupe. Ila tu area hii ndo kulikuwa kidogo kuna kamsongamano, kwa hiyo ikabidi yule dereva ikabidi aitoe nje ya barabara. Ndio kukutana na hili na hii changamoto ya kukutana na madereva wa bajaji pamoja na bodaboda ambao ni sisi. Asilimia kubwa sio wapita njia, asilimia kubwa ni wapa hapa, na ndio maana nikamwambia hawa watu tuliokuwa mimi mwenyewe mmoja wapo hapa kijiweni. Watu waliopaki hapa kijiweni ndio walioathirika asilimia kubwa. Wengine wamefariki kutokana na hiyo ajali imekuja kuvaa bajaji, na watu wawili hao walikuwa ndani ya bajaji kama vile wamepumzika kutokana na jua kali eneo hili. Sehemu nyingi vijue vya bodaboda hakuna, ila tu tunaamuaga tu kubinu mbuni kubuni. Kwa sababu kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo, tunaamua tujiweke kama vile na wenyekiti wetu kutokana kwanza kuzuia uhalifu, na vile vile katika hii eneo hakuna mtu anaokuja tu kujitokeza kuja kupaki, tunakuwa ni sisi wenyewe ambao tunaojuana. Kwa maana hata waliofariki pamoja na waliopata majeruhi ni watu hapa hapa tunaopaki nao. Kwa haraka haraka rekodi yangu mimi, ajali kwa haraka haraka nilizoshuhudia zaidi ya 6, na vile vile ajali hizo zinatokea kutokana na huu mteremko ni mkali. Yaani hii kona serikali sijui imetengeneza vipi. Hapa kulikuwa kuna nafasi kubwa ya kutanua barabara pamoja na hizi nguzo kuziweka pembeni, na vile vile kwa tunaiomba tu serikali itusaidie. Waangalie sana kipande hiki. Hichi kipande hichi sio kizuri kwa kutokea Kibo. Magari mengi huwa yanafeli kwa sababu unajua hata mimi mwenyewe pia ni dereva, huwa naangaliaga katika swala zima la kwenye kona. Kwenye kona inabidi mtu upunguze kutokana mbele kuna uwezi kujua kitu gani kinachoendelea. Ila tu hizi gari ya sasa hivi nyingi zinatumia upepo. Gari kubwa kiukweli ni tofauti na gari ndogo. Gari kubwa ikifeli upepo, dereva anapata tabu sana kujikontrol. Kwa maana hiyo imefeli tangia huko juu, lakini kajitahidi kwa sababu gia haziingii kutokana na upepo. Kwa hiyo dereva kajitahidi sana mpaka kafika hapa, ndio kukutana na watu hapa wanaopaki hapa ambao ni sisi wa bajaji pamoja na bodaboda. Mimi nawashauri tu tuwe makini kwa sababu hatuna njia nyingine. Hata tukisogea nyuma zaidi abiria hawezi kuja kule. Lazima tumsubirie hapa hapa. Kwa hiyo kinachotokea kinakuwa tu kimetokea. Kwa sababu ila tu tunachoomba tu serikali iangalie hii kona. Hii kona sio nzuri, afu ina mteremko mkali. Kwa sababu hata kipindi kile cha nyuma, kama unakumbuka, kipindi kile cha nyuma kule Kibamba kulikuwa kuna ajali nyingi zilikuwa zinatokea. Lakini huyu bwana mheshimiwa alivyorekebisha hapo katikati hapo kwenye ule mlima alivyopunguza kidogo, sasa hivi hakuna ajali yoyote inayotokea na huu tanuzi wa barabara. Kwa hiyo mimi nashauri tu serikali itanue barabara, tujipange tu vizuri tufanye kazi. Vile vile shida ni huu mteremko wa nani wa Kibo. Ni huu mteremko wa Kibo. Gari imefeli breki fuso, si ndo wahusika hapa bodaboda. Kwa maana walobahatika kukaa katika bajaji na wengine walokuwa wamepaki hapa ndio walopata ajali, na wengine wamepata maumivu na wengine wamepata majeruhi. Watu kama wawili hivi wamefariki, na vile vile tunaendelea kuangalia watu wengine waliothalia, kwa sababu bado hiyo gari ndio inainuliwa kucheki na watu wengine huko chini ya uvungu. Kama idadi kamili bado hatujapata, ila habari kamili ndio hiyo. Huu mteremko sio mzuri sana, ila tu tunaiomba serikali, si tunaokaa barabarani kuvizia abiria wanaoshuka kwenye mabajaji au kwenye madaladala, waangalie hii barabara kwa sababu ina mteremko mkali sana. Kwa hiyo gari kule ikifeli, kwa huku ni athari ya watu wanaopaki huku chini.